tumefika hapa kwenye mradi, tumekuta maendeleo ya mradi si mazuri sana. Kwa hiyo tumemwelekeza mkandarasi kwamba aongeze kasi ya ujenzi wa mradi huu, kwa sababu mradi huu ni mradi ambao si mpya, ila ni maboresho ya mradi uliokuwepo mwanzo. Ni mradi wa soko ambao lilikuwepo mwanzo, sasa tunaliboresha. Kama mnavyoona jengo hili halijabomolewa, ni kwamba linaboreshwa, linaongezewa kutokana na mahitaji ya wananchi wa manispaa. Basi tunaboresha soko linakuwa kubwa zaidi na kwa bora. Kwa hiyo tumemwelekeza mkandarasi aongeze kasi ya ujenzi wa mradi huu. Pamoja na changamoto alizozieleza, lakini sisi tunaona kwamba kuna haja yeye kuendelea kuhakikisha kwamba anatekeleza mradi huu kwa haraka, na maelekezo ya mkataba ni kwamba hakuna kuongezewa kwa muda. Lakini zaidi ya yote, mradi huu umewaondoa watu waliokuwa wanafanya biashara hapa, tumewapeleka katika maeneo ya kujihifadhi kwa muda. Na ni biashara ambazo zilikuwa zinafanyika hapa ni biashara kubwa. Kwa hiyo kumtoa hapa mfanyabiashara na biashara zake za mamilioni ya fedha akakaa pembeni akasubiri ujenzi ufanyike, kwa lazima tutekeleze mradi kwa kasi kubwa ili kumruhusu ambaye amekubali kupisha mradi basi aweze kurudi kwa wakati. Kwa hiyo tumemweleza hiyo mkandarasi pamoja na mtaalamu mshauri ambaye anasimamia mradi kwamba hakikishe kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Hilo ndo jambo la muhimu sana kwetu. Tunathamini biashara ambazo zinafanywa na watu wetu na ambao wamekuwepo hapa, na hawa ambao tumekubaliana kwamba tutawapa kipaumbele kwa ajili ya kurudi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo tumejaribu kuyaangalia kwenye mradi huu. Lakini tunawashukuru sana nyie viongozi, kwa sababu mmetusaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi waliokuwa wanafanya biashara katika maeneo haya walitoka kwenye mradi huu kwa ridhaa yao kupisha mradi, halafu watarudi tena. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mlituelewa, lakini pia mkawaelewesha wananchi na wakapisha mradi. Kipekee kabisa naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kupitia chama chake, Chama cha Mapinduzi, ndio waliweza kuleta fedha hizi hapa kwetu Tabora kwa ajili ya utekelezaji huu wa mradi wa soko letu hili kuu la Tabora mjini. Mradi huu unatekelezwa kwa thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 19.9, fedha ambazo ni serikali imezileta kupitia Benki ya Dunia. Na leo kama ambavyo mmeona, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya alipata fursa ya kuja kukagua na kutembelea mradi wetu wa ujenzi wa soko. Mtakumbuka mwezi wa 12 kwenye tarehe 5 mwaka 2024 sisi kama manispaa tulisaini mkataba na mkandarasi kwa ajili ya ujenzi huu. Sasa kama ambavyo mshauri mwelekezi mmemsikia Unitech alikuwa anatoa taarifa, ilipaswa mpaka leo tuwe kwenye 23%, lakini unaweza ukaona tuko karibia 3% ya mradi. Na sababu za msingi mkandarasi amejaribu kuzieleza. Mojawapo ni hali yetu ya Tabora, nadhani mnaiona hata hapo ukizunguka alikuwa anafanya excavation, yani anachimba misingi kwa ajili ya kuendelea na shughuli. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha mvua, nadhani mmeona kuna maji, na sasa hivi kazi inayoendelea huku, mtakubaliana na mimi, mkiangalia kwa mbali kule utaona kuna pump. Kwa hiyo maana yake wanalazimika sasa kuchimba alafu waanze kupump maji yaweze kutoka nje. Lakini lingine ilikuwa ni upatikanaji wa material kama kokoto pamoja na mchanga. Lakini mmemsikia mwenyewe mkandarasi ameeleza vizuri namna ambavyo alivyojipanga. Kwa hiyo kikubwa leo kwetu sisi hapa, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameelekeza, ilikuwa tu ni kumsisitiza mkandarasi kwamba aweze kuongeza speed. Na hasa sisi tunafarijika kuona kwamba mkandarasi aliyepata kazi hii ni mkandarasi mzawa, kwa maana ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hivyo Mheshimiwa DC ameelekeza na amesisitiza kwamba ni muhimu sana tunapoaminiwa sisi wa Tanzania, basi na sisi tusiwaangushe wanaotuamini. Kwa hivyo unaweza ukaona mradi huu amepewa Mtanzania
Kwa hiyo Mheshimiwa DC amesisitiza sana kwamba ni muhimu sana mkandarasi wetu ambaye anaitwa Sihotech Engineering Company Limited ambaye anafanya kazi kwa ushirikiano na kampuni inaitwa AMJ Global Multi Contractors Company Limited, kwamba ni lazima sasa watuonyeshe sisi watu wazawa kwamba tukipewa tunaweza, na nimshukuru project manager hapa ametuahidi kwamba mambo yote ambayo yalikuwa yakiwachelewesha, kama ambavyo mnaweza mkaona, mtazunguka mtaona kuna mitambo mbalimbali imefika, na mimi kwa kweli niwapongeze kwa eneo hasa la vifaa. Wamejitahidi kwa kweli, wameweza kuleta vifaa kwa wakati. Kwa hivyo hayo mapungufu ambayo yameonekana, basi na mimi niendelee kuwasihi, ni muhimu sana wakayatekeleza kwa wakati, na tumekubaliana kwamba ndani ya muda mfupi tutarudi tena kwa ajili ya ufuatiliaji. Kwa sasa mradi umefikia 3% kama mshauri alivyozungumza. Kwa sasa tumeshakamilisha vile vitu vyote vya awali ambavyo vilikuwa tunatakiwa tuweze kuvimobilize, kwa maana ya mashine zote pamoja na mitambo ambayo inaweza ikatusaidia kwa ajili ya kukamilisha huu muda uliopotea hapa katikati, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ya vile vitu ambavyo havionekani, kwa maana ni foreseen circumstances. Wakati tunafungua misingi yetu tulikutana na nature ya udongo ilikuwa inakatika sana, lakini pia kuna wingi mkubwa sana wa maji ambao huo kwa kipindi cha kwanza manake alikuwa katika matazamio, lakini kwa sasa tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tuta overcome hizi challenge tulizokutana nazo na kufidia huu muda ambao umepotea kwa wakati. Lakini pia tunashukuru sana kwa ajili ya kuaminiwa sisi wakandarasi wazawa ili kuweza kukamilisha hii project ndani ya muda. Tunaahidi kwamba tutatekeleza kazi hii katika ubora mkubwa, lakini pia kuweza kuifanya ndani ya muda ili wale watu ambao walitazamiwa kupokea huduma katika kipindi hichi ambacho wametoka waweze kupata huduma ndani ya muda ule ambao ulikuwa unahitajika kukamilisha mradi huu.